Kikundi cha kwanza cha timu ya Kenya riadha kimewasili mjini Doha Qatar kwa mashindano ya kuwania ubingwa wa dunia. Wanariadha wa Kenya 28 ambao ni nusu ya timu ya Kenya wako Doha kwa mashindano yatakayoanza siku ya Ijumaa wiki hii katika uwanja wa Khalifa. Timu ya marathon ikiongozwa na bingwa wa dunia mara mbili Edna Kiplagat imejumuika pamoja na timu za mbio za mita 800 wake na waume, timu ya kinadada ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji pamoja na wanariadha wa mbio fupi. Timu ya Kenya inaondoka kwa vikundi kulingana na ratiba ya mbio watakazo shiriki. Yeah.